wa ulimwengu huu ujawekwa Bwana wamekusanyika mahali palipowekwa jina lako ili leo tena Baba wa rehema waendelee kujifunza neno lako kama wanafunzi wako walipokusanyika kwa pamoja wakimega mkate kwa pamoja nasi tumege mkate wa kiroho ambao ni neno lako na Baba wa rehema mwanzo palikuwepo neno na neno alikuwa kwa Mungu neno alikuwa ni Mungu na katika neno vyote vilifanyika katika neno Baba wa rehema nafsi roho na mwili wa kila mmoja ipate kufanyika tena upya Baba wa rehema nafsi iliyoonewa nafsi iliyojeruhiwa nafsi iliyeangamizwa nafsi iliyechukuliwa Baba ipate kurejeshwa ipate kuumbwa Baba tena upya maana katika neno vyote Baba vilipata kufanyika na jioni ya leo katika neno lako Baba afya mtu ifanyike hatima yake ifanyike kibali chake kifanyike Baba hata huduma yake ifanyike na uchumi wake kifanyika Baba gusa taifa letu ukigusa viongozi Baba wa rehema wanayetuongoza kuanzia kwa mkuu wa nchi rais wetu Baba makamu wa rais na waziri mkuu na mawaziri wote gusa na bunge na wabunge wote mikoa yote pasipo kusahau Baba wa rehema wilaya pamoja na vijiji vyote na makabila yote gusa mataifa yote na Baba neno hili inayojaribu kuinuka katika eneo hili ipate kufikia wengi na wanayetufuatilia kutoka katika mataifa tofauti tofauti neno lako liwaguse umbali Baba wa rehema isiwe kikwazo cha kuwazuia Baba kupata kuguswa nami nitumie kama chombo chako niseme aliye kwangu bali Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu bora tuliaibiwa na Bwana Yesu yakuwa nami sina budi kuondoka nami nitamsii na kumwomba Baba yangu naye atamleta kwenyu yule msaidizi naye atakuwa mfariji wenyu naye atakuwa mwalimu wenyu naye hatanena kinyume ama nje ya yale yaliyo kwangu naye atakuwa ananishuhudia mimi asema maneno hayo Bwana Yesu nami natukuza jina lako Bwana yakuwa hakika yake Roho Mtakatifu atakusudia wewe kupitia kinywa changu lakini Baba katika maisha ya watakatifu wako na katika jina la Roho Mtakatifu na mtu mmoja aseme amen. Tumina nasema mchungaji sasa kwa jina Roho Mtakatifu imekuwaje? Mbona tulikuwa tunasema kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu Mungu si Mungu? Pigia Bwana makofi makubwa kama na mimi. Basi jana tulipata kufenda paka kwenye sura ya 14 na kwenye sura ya 14 tuliona hukumu juu ya mataifa matatu. Mwendelezo wa taifa la Babeli na tukaona hukumu iliyotabiriwa na Isaya juu ya taifa la Ashuru lakini pia tukaona unabii ya hukumu juu ya taifa la Filisti. Sasa nisipoteze muda huko maana nataka niende sura mbili zinazohusu Moabu. Niende kwenye sura ya 15 na bila shaka na wewe uwe tayari ili tupate kwenda wote kwa pamoja. Nisikie haleluya kwa mtu aliye tayari. Haleluya. Nisikie tena haleluya. Haleluya. Je, maana ya haleluya najua. Hapa ni sehemu ya kujifunza. It is a place where people do learn. Here if you don't learn, then there is nowhere you will go and learn. This is the time for everybody to learn at least something. There are some words which we are using every day in our life, but we don't know the meaning of the words. So if you don't know the meaning of the word, even if you are using that word, then definitely it will not have any impact in your life. Yaani unapotumia neno ambayo iko kwenye Biblia kila siku kwenye maisha yako, lakini hujui maana yake, haiwezi kuleta matokeo mazuri. Ni sawa sawa mtu ufanye nini? Umpe bunduki. Umpe bunduki lakini hujamfundisha jinsi ya kufanya nini? Jinsi ya kulenga. Hujamfundisha jinsi ya kufyatua. So bila shaka haina nini? Haina tija kwenye maisha yake. Ndipo watu waliyemwamini Kristo wanamwamini Kristo lakini wamekosa kukaa chini na kuwa wanafunzi wa Yesu ili wapate kujua neno la Mungu maana kama kuna kitu kinachoweza kubadilisha maisha yako ni neno la Mungu kama kuna kitu kinachoweza kubadilisha dunia ni neno la Mungu kama kuna kitu kinachobadilisha maisha ya mtu neno la Mungu je umuhimu wa neno la Mungu ni nini unaposikia neno la Mungu basi imani yako inakuja imani huja kwa kusikia na kwa kusikia neno la Mungu lakini nasema kwa imani inaendelea kukua
na kukua pindi mtu anapoendelea kusikia na kusikia. Umeona? Wacha Mungu aje nikwambie. Kuna vitu viwili ambao watu wajui. Imani haiji kwa kusoma Biblia. Faith doesn't come by reading the word of God. It comes by hearing. That is why if you want your faith to grow, you should not just read the word of God for the sake of reading. Read it to your ear. Read it verbally. Read it aloud. Yani isome masikio yako. Hapo sasa, imani itakuja kwa sababu masikio yako yanafanya nini? Yanasikiliza ama yanasikia. Lakini ukisoma kimya kimya, imani hiwezi kuja. Nione mtu akipunga hivi akisema haleluya. Basi sura ya 15 ni ufunuo dhidi ya Moabu. Ufunuo dhidi ya Moabu. Ufunuo dhidi ya Moabu. Ufunuo dhidi ya Moabu. Inayo dondoo kuu moja tu. Jinsi Moabu ilivyoangamizwa. Jinsi Moabu ilivyoangamizwa. Na ni mstari wa kwanza paka tisa. Ina maana sura ya 15 inayo mstari tisa. Lakini tutakwenda mpaka sura ya 16 ambayo ina mstari 14. Lakini sasa hebu sasa sura hii, sura ya 15 inahusu majina ya miji yanayojulikana katika nchi ama taifa la Moabu, lakini pia miji mingine hayajulikani, maana mimi nimejaribu kuyasaka lakini hayajulikani. Ndio maana nafupisha na sema kuwa sura ya 15 inataja miji inayojulikana na miji isiyojulikana katika taifa la Moabu. Sasa hebu nikurudishe nyuma kidogo. Unaposema Moabu, mara ya kwanza neno Moabu tunaipata wapi? Watakatifu wa Bwana, kwa mtu anayesoma Biblia, unaposoma neno mara ya kwanza kwenye Biblia, imebeba asili ya maana ya neno hilo. Sasa neno Moabu mara ya kwanza tunaipata kwenye Mwanzo sura ya 19, na ni pale ambapo Lutu akakimbia na mabinti zake kutoka Sodoma na Gomora. Lakini baada ya kusikwa mikono yao na kuvutwa kutolewa katika mji wa Sodoma na Gomora, lakini tayari wale malaika wakiwa tayari kuiangamiza Sodoma na Gomora. Lakini sababu ya kuangamiza Sodoma na Gomora ilikuwa ni dhambi za Sodoma na Gomora kufikia kipimo cha hukumu. Unaona, kwenye Agano la Kale palikuwa na siku moja iliyojulikana kama siku ile ama siku hiyo ama siku ya Bwana, na siku hiyo Bwana alipitisha hukumu juu ya watenda mabaya. Sasa Sodoma na Gomora dhambi zake zikafikia Bwana juu mbinguni, naye akashuka ili aje aone. Sema kila aliyetenda mabaya kwenye maisha yangu, wamejaza maisha yangu na dhambi zao. Sasa dhambi zao zifikie kipimo cha hukumu, na jinsi dhambi za Sodoma na Gomora zilivyomfikia Bwana mbinguni, Bwana akashuka ili ajionee. Bwana shuka ili ujionee mabaya yaliyojaa ndani yangu. Lakini kutoka kwa watenda mabaya, jinsi ulivyoshuka ukamwendea Ibrahimu ukiwa na malaika wawili, ukamwambia Ibrahimu ya kuwa Ibrahimu nitamnyima Ibrahimu kujua ninayekwenda kufanya kule Sodoma na Gomora. Lakini Bwana akamwambia Ibrahimu kilichokuwa kinampeleka Sodoma na Gomora. Na Ibrahimu akaomba kwa ajili ya ndugu yake aliyejulikana kama Lutu. Nami Bwana uniokoe, Bwana uniokoe, Bwana katika mabaya, katika mabaya, kama ulivyomuokoa Lutu katika Sodoma na Gomora, mji uliyejaa dhambi. Kwa mamlaka jina la Bwana, kila dhambi iliyejaa kwenye maisha yangu
yangu iliyependwa na watu aliyetoka kwenye ukoo wa baba na ukoo wa mama kwa mamlaka jina la Bwana. Kila dhambi iliyezinga maisha yangu kwa mamlaka jina la Bwana. Bwana akuacha mtu wake aliyejulikana kama Luto na familia yake kuangamia, lakini mke wake ambayo asili yake ilikuwa Sodoma na Gomora, yeye alibaki, maana alikumbuka mabaya ya kwao, akaungana na mabaya ya kwao, naye Luto na binti zake wakapata kuokolewa. Nami na familia yangu na vyote vinavyonihusu nipate kuokolewa kama Bwana alivyomuokoa Luto na familia yake, wakati Bwana akipitisha hukumu yake juu ya watenda mabaya waliyetenda kwangu. Maana dhambi za watenda mabaya na imfikie Bwana kama dhambi za Sodoma na Gomora zilivyosikia Bwana. Na katika jina la Bwana, na mtu mmoja aseme amen. Mwana ya kuwa mimi nimekwenda katika kipengele cha kwanza, lakini kipengele cha kwanza inahusu asili ya Moabu. Asili ya Moabu ni sasa asili yako. Ndio maana tunapoomba, tunaomba kwa ajili ya asili. Your foundation. Foundation matters a lot. Because when the foundation is not all that well, then what is being built on the foundation won't be stable and won't last longer. Nasema ya kuwa lazima msingi iwe vizuri ili kinachojengwa juu ya msingi ipate kuwa imara. Sasa watakatifu wa Bwana, Luto ilikuwaje mpaka Luto aliyekuwa ndugu wa Ibrahim akaenda kukaa Sodoma na Gomora? Tunakumbuka jinsi ambayo Ibrahim anaitwa kutoka katika ndugu na jamaa zake. Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza, Mungu anamwambia Ibrahim, ondoka katika ndugu na jamaa zako uende katika nchi nitakayofanya nini? Nitakayokuonyesha. Ibrahim anatoka akiwa na mtoto wa ndugu yake Luto pamoja na Sarai mke wake. Unaposema Sarai ina maana kuanzia sura ya 11 mpaka 17 unamuita Sarai nani? Sarai. Lakini kuanzia sura ya 18 kuendelea anaitwa Sara, maana jina ilishafanya nini? Ilishabadilishwa. Na tayari anapoondoka aliondoka kwa imani, na hicho ndicho kilichofanya Ibrahim ahesabiwe haki. Hakuhesabiwa haki kwa sababu ya matendo, bali kwa imani. Na anapokwenda anapita katikati ya Kanani na kufika Shekemu. Anapofika Shekemu anamjengea Bwana madhabahu. Lakini muda sio mrefu ikatokea nini? Ikatokea moja kwa moja njaa, na Ibrahim akajikuta akienda Misri, na Misri kule akasema uongo ya kuwa Sarai ni dada yake, pasipo kusema ni dada yake lakini pia ni mke wake. Ndio maana usiseme uongo nusu, sema uongo uliyekamilika, sema ukweli uliyefanya nini kamilika. Maana hakuna uongo nusu na ukweli. Unasema ah, Bwana mimi na mahusiano naye Bwana, unasema tu Bwana bila shaka unatarajia kuja kumwoa, lakini anza kupinda pinda. Mtu mzima anapinda, anapindisha, lakini hatimaye inaleta madhara. Hii inaonyesha nini? Mabaya yanayokunyemelea yanayo haki. Ndio maana kuna wakati mwingine unaomba ukidhani ya kuwa wewe una haki. Una haki. Umeona wana wa Israeli kwa nini walikuwa wanateswa kule Misri? Maana Ibrahim alienda akasema uongo Misri. Aliposema uongo Misri, mtu ni mke wake, alafu tena anageuka na kuwa kaka wa mtu, anachukua chake mapema. Ibrahim akachukua mahari, maana baba yake alishakufa wala ndugu zake wengine hawakuwepo, lakini anachukua mahari ya nini? Ya mkewe. Mbaya si mbaya? Kapora ile nchi, kaondoka na mali, kaondoka na ng'ombe wengi, maana Sarai alikuwa mzuri bwana, alikuwa mzuri wa sura. Ndio maana mfalme akasema namtajirisha nani? Namtajirisha shemeji. Lakini kume shemeji ni shemeji nusu, alafu ni nani? Ni mume wa mtu nusu. So Ibrahim, jambo hilo Mungu alivyofunua kwa Farao, Farao akasirika akamfukuza na mali. So Ibrahim alivyorudi kule Kanani na Luto, mifugo yao haikutosha tena, maana alipata vya kupata.
Lakini kumbuke ya kuwa katika uzao wake bila shaka walikwenda kuijenga ile inchi na kulipia nini mali ambayo babu yao aliwahi kufanya nini upora hiyo inchi miaka mingi. So Waisraeli wakaja wakaotumwa kule Misri, lakini waliporudi kule Kanani wachungaji wao wakaanza kulumbana na hatimaye Ibrahim akasema ya kuwa wasilumbane, wao ni ndugu. Hiyo ndio iliyeleta mgawanyiko. Na Lutu Ibrahim anamwambia Lutu, chagua sehemu iliye nzuri. Ukichagua kushoto, mimi nitakwenda kulia. Ukichagua kulia, mimi nitakwenda kushoto. Lakini amani fanya nini? Itawale. Lutu alitakiwa ajue ya kuwa mtu mzima yule alimlea tena kwa uaminifu. Alitakiwa mwambie baba mkubwa, nichagulie pa kufanya nini? Pa kwenda. Lakini yeye akaona wapi? Akaona kule, yani lile bonde la Yordani iliyokuwa nzuri. Lakini yeye alipokwenda kule kwenye bonde Yordani akajengeza hema yake mpaka akafikia wapi? Akafika Sodoma na Gomora. Alipofika Sodoma na Gomora akachaguliwa kuwa kiongozi, ndio maana alikutwa katika lango, maana katika lango alikuwa na ofisi za utawala. So watakatifu wa Bwana, Lutu, Mungu anapomuokoa Lutu kwa ombi la Ibrahim, mke wake Lutu, Lutu alimtoa pale Sodoma na Gomora, lakini mke wa Lutu alikumbuka mali zao waliyeacha. Ndio maana sema kila mabaya niliyeacha kwenye ukoo wa baba na ukoo wa mama inayeweza kunifanya nigeuke nyuma na kuwa nguzo ya chumvi kama mke wa Lutu alipogeuka nyuma na kuwa nguzo ya chumvi, ninakataa kwa jina la Bwana kugeuka nyuma na kuwa nguzo ya chumvi. Kama kuna sehemu niliyegeuka nyuma, ama kwa mambo ya matambiko, ama kwa mambo ya uganga, ama kwa mambo ya mizimu, nami nikatazama nyuma, nami nikakamatika na watoto wangu, ninajitenga na mke wa Lutu aliyegeuka na kutazama nyuma na kuwa nguzo ya chumvi. Kama kuna matokeo yote niliyempata kwa sababu ya kugeuka na kuwa nguzo ya chumvi, ninakataa kuwa nguzo ya chumvi. Maana chumvi ikiharibika haiwezi kutumika tena, haiwezi kukolea tena, hutupwa nje na kukanyagwa. Nami ni chumvi ya ulimwengu iliye nzuri. Maana chumvi ikiwa njema, ikitiwa kidogo kwenye chakula hukolea. Kwa jina la Yesu nitakoleza ulimwengu kwa injili ya kweli katika jina la Bwana. Amen. Nimekuta Bwana anaiunganisha kwenye agano jipya, na hatimaye umeona mke wa Lutu aligeuka chumvi, maana tazama nyuma. Lakini umeona sasa, tunakataa kuwa nguzo ya chumvi kwa kugeuka nyuma. Maana nguzo ya chumvi utaifanyaje? Huwezi hata kutia kwenye nini? Kwenye chakula. Lakini wewe ni chumvi ya ulimwengu. So Lutu akaenda katika mji wa nini? Mji wa Soari, na bila shaka akaogopa, akaenda kukaa kwenye pango. Na alipokaa kwenye pango kule, binti zake tayari walishakuwa wazima, na wachumba wao ndio sehemu ya watu waliyemcheka Lutu ya kuwa amechanganyikiwa, na ndio sehemu ya uangamizaji wa Sodoma na Gomora. Lakini sasa wabinti wa Lutu walimnywesha pombe, na yule wa kwanza akazini na baba yake na akazaa mtoto akaitwa nani? Akaitwa Moabu. So Moabu, taifa la Moabu ilitoka kwa Lutu. Wa taifa la Israeli ilitoka kwa Ibrahim. Ibrahim pamoja na Lutu walikuwa ndugu. So unaona jinsi gani wa Moabu walikuwa na undugu na wa Israeli. Ndio maana wale ambao wana mahusiano nawe wa karibu, upande wa mama na baba, hao ndio wa Moabu wako. Wale waliye kunyemelea, wale wanaye kutuchungulia, wanaye jua asili yako. Wa Moabu walikuwa najua asili ya wa Israeli. Ndio maana walikuwa pinzani wa kukata na shoka. Lakini tunawapigaje? Hatuwezi kuwapiga hivi. Wa Moabu hukumu ya Bwana ndio iliwapiga, maana waliwaonea wa Israeli. Sasa ewe watakatifu wa Bwana, nimekupa msingi wa Moabu. Sasa kwa wakati wako soma Mwanzo 19 mstari wa 30 mpaka 38. Lakini sasa nikuonyeshe ya kuwa pamoja Mungu
alikuja kuhukumu Moabu, lakini Mungu akutaka nini? Waisraeli waonee wa Moabu. Mungu akutaki wewe uonee ndugu yako. Mungu hataki umuonee mama mdogo. Mungu hataki umuonee mjomba. Mungu hataki uonee kila mtu uliye na mahusiano naye wa karibu. Maana kisasi ni cha Bwana. Sema vita ni vya Bwana. Maana kama vita ni vya Bwana, tuseme ya kuwa huyu ndiye huyu adui unapomwendea, ghadhabu ya Bwana inapokuja inakufikia. Ndio maana imeandikwa ipisheni ghadhabu ya nini? Ya Bwana. Sema nitapisha ghadhabu ya Bwana. Hebu ni kuonyesha andiko ili kae kwako uone. Hebu soma Kumbukumbu la Torati sura ya 2 mstari wa 9. Uone Mungu anachoambia Waisraeli. Tayari wakati huo bado Israeli ilikuwa ijagawanyika na kutengeneza mataifa mawili. Waisraeli wanatoka Misri. Lakini Mungu anawaambia hivi, wasiwaonee wa Moabu wala wasichukue sehemu yao. Ina maana hata wa Moabu ambao hawakuwa na mahusiano na Mungu, Mungu ndiye aliyewapa sehemu yao. Hii inaonyesha kuwa hata yule mjomba mchawi, Mungu alimpa sehemu yake. Lakini hebu tuone kinachotufanya sisi tusiwapige, lakini hukumu ya Bwana lazima ipite. Sema hukumu ya Bwana lazima ipite. So hao wanakamatwa katika hukumu ya Bwana, lakini si wewe. Hebu soma Kumbukumbu la Torati 2:9. Bila shaka Bwana akaniambia, usiwasumbue wa Moabi wala usishindane nao katika mapigano, kwa kuwa sitakupa katika nchi yake kuimiliki, kwa sababu Ari nimewapa wana wa Lutu kuimiliki. Bwana, wewe unawapaja hawa wana wa Lutu wakati wana wa Lutu kwanza walitoka katika mahusiano sio stahili? Kwanza wamemnyesha baba yao pombe. Nasema hivi, haijalishi ulizaliwa nje ya ndoa, haijalishi ulizaliwa katika mahusiano gani, hii haina kitu. Sema kila mabaya yaliyenipata kwa sababu ya jinsi nilipozaliwa, haijalishi nilizaliwa kati ya mama na nani, haijalishi nilizaliwa nje ya ndoa. Maana wa Moabu na Waamoni waliyezaliwa katika mahusiano kati ya baba kwa watoto, Mungu aliwapokea. Mungu akawapa urithi wao, na ni Bwana nipo urithi wangu. Kama kuna mlango kwenye ukoo wangu, ukoo wa baba na baba, ukoo wa mama na mama, ya baba sio sahihi katika kuzaliwa kwangu, katika kuzaliwa mama yangu, katika kuzaliwa baba yangu, na ni mlango ambao shetani anatumia kupenya na kutesa familia. Na mimi nasema ya kuwa kama Bwana alivyotetea wa Moabu akiambia Musa ya kuwa msiwatese wala kuchukua sehemu yao wa Moabu, maana wao ni ndugu zenu, ni wana wa Lutu, nimewapa urithi wao, napatia urithi wangu ya kuwa mzima kutoka kwa Bwana, napatia urithi wangu kuwa hai kutoka kwa Bwana, na kuanzia sasa magonjwa yote na mabaya yote kinyume nami katika jina la Bwana ninajitenga nayo, maana mimi ninahama leo, natoka kwenye mabaya ya ukoo, najiunga na ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu, na kuanzia sasa mimi naye ni mwana wa Ibrahimu kama wale walengwa wa Israeli katika jina la Bwana. Na mtu mmoja aseme amen. Sio watakatifu mwana muone ya kuwa kuna wakati mwingine kinachokusumbua ni kulizaliwaje. Baba yako alimchumbiaga mama yako, alafu mama yako alipopata ujauzito baba yako kaingia town ama kaingia mitini. Saa nyingine baba yako alikataa kweli kweli, akasema mimi sitaki, si mtoto wako. Hatimaye baadaye akaja akaoa mama yako, lakini hakutengua yale yote. Watakatifu wa Bwana, mtu asikwambia kwa ulizaliwa vibaya sijui nini nje ya ndoa, hakuna kitu kama hicho. Wa Moabu walizaliwa kati ya Lutu na mabinti zake. Watoto walikuwa na kosa gani? Mtoto alikuwa na kosa gani? Mtoto hakuwa na kosa. So mtoto ni kazi ya Mungu. Ndiyo maana nasema mimi ni kazi ya Bwana. Mabaya yote yaliyokupata mtakatifu wa Bwana, kuanzia sasa nafuta kwa damu ya Yesu. Hebu tuende kwenye Isaya sura ya 15 sasa. Baada ya Bwana kuweka msingi, uwe na amani, kuna kitu kitang'oka.
Kuna kitu kitangoka, kitangoka tu. Kuna msingi utangoka tu. Mimi najua kabisa, hata kama hujaniambia lakini, nikikunyoshia kidole wewe ya kuwa jambo hii. Kuna jambo inayohusu habari za kuzaliwa. Kuna wengine ambayo wamezaliwa nje ya familia yenu, lakini watoto wa baba. Wengine watoto wa mama, lakini wasumbufu namna gani? Sumbufu namna gani? Lakini yawezekana leo mkamalizana na wao, leo ndiyo moja kwa moja suluhisho ikapatikana. Hebu twende katika sura ya 15 kitabu cha Isaya. Amen. Nasoma kwa jina la Yesu. Soma kwa jina la aliye hai. Ufunuo juu ya Moabu, maana katika usiku mmoja ari wa Moabu umeharibiwa kabisa na kuangamizwa. Maana katika usiku mmoja kiri wa Moabu umeharibiwa kabisa na kuangamizwa. Umeona sasa? Tukio ni tukio ya uvamizi wa usiku. Lakini taifa la Moabu inavamiwa. Ari ya Moabu ina maana ni moja kati ya miji mikuu ya Moabu. So ni kana kwamba maono ya Isaya anaona uvamizi wa usiku. Uvamizi wa usiku siku zote ilikuwa ni ngumu sana kupata. Kwa nini? Kupata kuwepo. Unakumbuka tuliona kwenye Waamuzi sura ya 7 Gideoni akiwa amewaendea wale wanane wale aliandaa wa Moabu pamoja na Waamoni wa usiku, lakini wakiwa na vyungu na vihenge vya moto ndani yake. Wakiwa na nini? Wakiwa na baragumu. Walipofika wakafanya nini? Wakapasua vyungu na kuinua vihenge juu na kusema kwa jina la nani? Kwa nini na nani? Kupanga wa nani? Na upanga wa Bwana. Nao wakapiga zile tarumbeta. Na katika usiku ule, waliuana wenyewe kwa wenyewe. So kumbuke ya kuwa wa Moabu, Isaya anaona kwenye maono wanavamiwa lakini usiku. So picha ni kuvamiwa katika usiku. Na wanavamiwa aje? Wanavamiwa ikivamiwa miji ambayo imetajwa hapo. Hebu tuende. Wanapanda juu hata Baiti na Limoni, mpaka mahali palipo juu ili walie, juu ya Nebo na juu ya Medeba, Moabi wanalia, wanaupaa juu ya vichwa vyao vyote, kila ndevu zimenyolewa. Bila shaka, Medeba pia ni sehemu ya Moabu lakini mji, lakini unapoona kwenye Biblia imeandikwa, wanaupaa katika vichwa vyao. Kiingereza ni cutting off the head or shaving your hair. Bila shaka ilikuwa na maana gani? Tuliona kuwa watu walinyoa nywele zao kama ishara ya maombolezo. So kunyoa watu kuwa na upaa, bila shaka ni kusema ya kuwa watu hao walikuwa katika njia ya maombolezo mazito. Ina maana walivyovamiwa, bila shaka wengi walipata kuangamizwa. Na mji wao, Moabu ilikuwa ni mji ndogo. So, taifa ndogo. So, bila shaka ina maana walipata kuangamizwa sana. So, ina maana Isaya anaona watu hao wanaupa. Ina maana anawaona wakiwa katika hali ya kufanya nini? Hali ya kuomboleza. Tuliona wale rafiki zake nani? Rafiki wa Ayubu ya kuwa katika ile wiki moja walipaka mavumbi na walifanya nini? Walinyoa nywele zao. So, bila shaka unapoona kunyoa nywele na kunyoa ndevu, bila shaka na kupaka mavumbi, ilikuwa ni ishara ya maombolezo, lakini maombolezo mazito. Lakini hii imechukuliwa, imeletwa kwenye baadhi ya tamaduni za Afrika. Ukienda kwenye kozi tunakuta mtu anapokufa, kuna makabila mengine ambayo baada ya siku tatu ama siku nne wanafamilia wote wananyolewa. Nani amewahi kuona jambo kama hili? Nani amewahi kunyolewa? Bila shaka kijijini, kama mfano kule kijijini na kutoka, anapokufa mwanaume, bila shaka siku ya tatu watu wananyolewa. Anapokufa mwanamke, siku ya nne watu wananyolewa. Lakini kwa nini watu wananyolewa? Bila shaka watu wengi katika hizi tamaduni ya makabila tofauti tofauti, ni kweli walikuwa nasoma Biblia. Na ndio maana na makabila mengi sana unakuta watu wanaoa wake wengi. Anaambiwa na Ibrahim alikuwa na wake wengi. Watakatifu wa Bwana, Ibrahim hakuwa na wake wengi.
Mimi nimesoma Biblia. Ibrahim alikuwa ni mke mmoja. Huyo mwanamke alipokufa ndipo Ibrahim akaoa mke mwingine aliyeitwa nani? Ketura. Na kuzaa na Ketura watoto saba. Lakini wakati Sara yupo, mjakazi ambao Sara alifanya kosa, je, aliondolewa kuondolewa? Na mtoto wake akuondolewa, aliondolewa. So ndio maana Ibrahim alikuwa na mke mmoja wa ndoa. Na huyo mwanamke alipokufa, akawa. Na hii ndio desturi. Hata mwanamama huwezi kuwa na wanaume wawili katika ndoa. Hata mwanaume huwezi kuwa na wanawake wawili. Ndio maana Yesu alisema aliwaumba, aliwaumba wawili hao kuwa mwili ngapi? Mmoja. Si watatu hao kuwa mwili mmoja. So watakatifu wa Bwana kinachofanyika ni bila shaka lazima ujue kabisa ya kuwa Biblia ukisoma vizuri inatoa mwongozo ulie mzuri. So watakatifu wa Bwana ulinyolewa. Ulinyolewa kama kunyolewa kwenye mtu kufa, ulinyolewa ukiwa mdogo. So bila shaka yawezekana kunyolewa aliyenyolewa ilileta nini? Ilileta maombolezo na huzuni katika maisha yako. Sema kila mtu aliyeninyoa nikiwa mdogo kwenye ukoo wa baba na baba, ukoo wa mama na mama, wakati wa sherehe, wakati wa msiba, kwa mamlaka ya jina la Bwana nilinyolewa, nilinyolewa nikaungamanishwa na roho ya aliyekufa, lakini kwa mamlaka ya jina la Bwana, kwa jina la Bwana, nywele zangu zilizonyolewa na kuwekwa mahali na zikomboa kwa jina la Bwana, maagano yote ya kunyolewa wakati wa msiba ninafuta kwa jina la Bwana, alama zote zilizonipata ama kwa kuchanjwa chale baada ya kunyolewa ninafuta kwa jina la Yesu. Kuanzia leo ninayafuta maagano yote wakati wa kunyolewa, wakati wa msiba, mahala popote mtu yeyote aliyeninyoa ama kwenye ndoto. Maana Bwana kwenye Biblia gano la kale kunyolewa baba rema nywele na upaa ilikuwa ni ishara ya baba maombolezo na baba rema huzuni. Ninaondoa maombolezo na huzuni kwenye nafsi yangu, naondoa huzuni na maombolezo kwenye maisha yangu, nami kuanzia sasa nywele zao walizoniwekea ninaagiza Roho Mtakatifu anyoe, na anaponyoa nywele zao nguvu zao ziishe kama nywele za Samsoni zilizonyolewa, na nguvu ya Samsoni ikaisha, nguvu ya magonjwa, nguvu ya mauti, nguvu ya mabaya, nguvu ya balaa, nguvu ya nuksi ipate kuisha katika jina la Bwana. Na mtu mmoja aseme amen. Hebu twende tena, wewe tulia tu, lakini mimi nasema ukitoka utaona utakachokiota, utaona jinsi utakavyosikia. Maana neno la Mungu linatuongoza na tunapita katika kila eneo katika maisha yako. Maana wewe hujasema, lakini huwezi kujua hata yale yaliyotokea pasipo wewe kujua. Bila shaka lazima Mungu ayaweke sawa. Mengine yalitokea ukiwa mdogo, wewe hujawa na kumbukumbu ya mema na mabaya. Yawezekana mlikwenda kijijini mkanyolewa. Hata watoto ambao ni wachanga wananyolewa, walikuwa wananyolewa wakati wa msiba. So uliponyolewa huwezi kujua ya kuwa ni nini kilichosababishwa katika maisha yako. Maana kama ni Mungu unampenda, unakuja kanisani, lakini mbona bado mambo magumu? Hayo magumu lazima yaishi. Hebu twende. Wanajivika nguo za magunia katika njia kuu zao, juu ya dari zao na katika mitaa yao. Kila mtu analia na mwaga machozi. Bila shaka wanajivika magunia. Magunia ilikuwa pia ishara ya maombolezo pamoja na majonzi. Lakini juu ya dari zao, walijengaje nyumba kule Israeli? Walikuwa wanajenga nyumba, lakini juu ya dari ilikuwa inawekewa nini? Walikuwa wanazungushia uzuio, na hii iliwasaidia wakati wa joto walikuwa wanalala juu. Lakini pia juu ilikuwa ni sehemu ya kutumia kufanya nini? Kuanika mazao yao. Unakumbuka nyumba ya Rahabu, ya kuwa wale wapelelezi waliyefika wapi?
waliofika Yeriko aliwaficha wapi? Aliwafika juu ya dari. Bila shaka dari za watu zilikuwa zinazungushiwa uzuio vizuri kiasi kwamba unaweza kukaa kule juu, unaweza kulala kule juu. So watu waliomboleza kule juu za dari zao na hata njiani, lakini kwa sababu ya hukumu ambayo ilikuwa inakuja juu yao. Tutaona sababu ya hukumu juu ya Moabu, lakini hukumu inatoka kwa nani? Hukumu ilitoka kwa Mungu wa Israeli. Wao hawakumtumainia Mungu wa Israeli, walitumainia Mungu anaitwa Kemosh. Niliwahi kufundisha hapa ya kuwa Mungu wa Moabu alijulikana kama Kemosh. Hebu twende. Heshboni analia na Eleale mpaka ya hata sauti ya kulia kwao inasikiwa. Hata watu wa Moabu waliovaa silaha wanapiga kelele sana kwa sababu hiyo. Nafsi yake inatetemeka ndani yake. Moyo wangu unamlilia Moabu, wakuu wake wanakimbilia Soari. Sasa Isaya, wewe moyo wako inakuliliaje, inaliliaje Moabu? Moyo wa Isaya inaliliaje Moabu? Wakuu wake wanatetemeka, wanakimbia. Nisikilize, ukisoma sehemu moja kwenye Biblia huwezi kuelewa Biblia, lakini unaposoma sehemu nyingi. Kwa wale tuliyekuwepo hapa mwaka jana, mwaka juzi, nilipokuwa nafundisha habari za kitabu cha Samueli, tuliona Samueli wa kwanza ile sura ya 22. Hebu soma Samueli wa kwanza sura ya 22 kuanzia mstari wa 3 mpaka 4 ili uone kwa nini Isaya anaiombolezea Moabu. Kwa Moabu walikuwa watu muhimu sana katika maisha ya taifa la Israeli. Hebu soma. Na pili kwanza mstari wa 3. Kutoka huko Daudi akaenda Mispa Moabu, akamwambia mfalme wa Moabu, tafadhali kubali baba yangu na mama yangu watoke huko waliko akakae kwenu, hata nitakapojua Mungu atakalotenda kwa ajili yangu. Umeona? Baada ya Daudi kuwa anawindwa na nani? Anawindwa na mfalme wa kwanza wa Israeli aliyejulikana kama Sauli. Daudi akakumbuka kilichofanyika wapi? Kile ambacho alifanya Sauli juu ya nini? Juu ya wale makwani waliyefanya nini? Waliyekuwa kule Nobu baada ya Doegi Muapi Muedom kumpelekea taarifa mfalme ya kuwa alimuona Daudi akipewa mkate wa hekalo, lakini akipewa na upanga wa nani? Wa yule shujaa wa Gathi aliyejulikana kama Goliathi. So Daudi akahofia ya kuwa huyu mfalme ataua wazazi wake. So Daudi akaamua achukue baba na mama yake awapeleke kule kwa mfalme wa Moabu wakae kule. Ipata picha. Lakini kwa nini? Ni kwa sababu Daudi alikuwa na mahusiano na wa Moabu kwa sababu bibi yake anayeitwa nani? Anayeitwa nani? Wewe, mwanamume wengine wanashangaa. Bibi yake anayeitwa Rutu alikuwa ni wa na asili ya wapi? Wa Moabu. Ndio maana alipopeleka wazazi wake kule Moabu, mfalme wa Moabu alipata kukubali. Lakini umeona sasa, hii ndiyo inayefanya nabii huyu mkuu aliandika kitabu cha kwanza cha manabii kufanya nini? Kulilia Moabu. Umejua watakatifu wa Bwana, Biblia inasema tulie na wanayelia, tucheke na wanayecheka. Lakini walokole, watu waliookoka, asikie mtoto wa mjomba aliyekuwa mchawi aliyemtishia mali, mtoto wake anakufa, atamwombea, atazidi kumsigina kabisa kichwa ili afanye nini? Akate roho. Ebu watakatifu wa Bwana, tuwe kama Isaya. Anatangaza hukumu juu ya taifa la Moabu, lakini anawahurumia. Ebu pata picha. Biblia imejaa huruma. Yakobo anaambiaje watoto wake wale wawili? Anamwambia Simeoni na nani? Na Lawi, ya kuwa hasira yenu ilikuwa nini? Ilikuwa kali.
haikuwa na huruma, ina maana hasira yako juu ya mwanadamu wenzako iwe na nini? Iwe na huruma, maana huyu mwanadamu anatumikishwa dhambini na shetani, lakini wewe ni mtumwa wa haki. Ndio maana hasira yako iwe na huruma juu ya mtu yoyote ambao unamuona kama adui. Nisikie amina. So bila shaka tunaona ya kuwa Isaya kama mtumishi wa Mungu, kama kinywa cha Bwana, akawaonea huruma, maana wa Moabu walikuwa ndugu zao. Hebu twende. Kwa maana wanapanda mbavu za Luhithi wakilia, maana katika njia iendayo hata Horonaimu wanapaliza sauti ya kukata tamaa. Kwa maana maji ya Nimrimu yamekuwa mahali palipoharibika, kwa kuwa majani yamekauka, miche imenyauka, majani mabichi yamekoma. Kwa hiyo vitu walivyojipatia tele na akiba yao wanavichukua katika kijito cha mieredi. Picha yake ni usiku, wamevamiwa, wameangamizwa, wanakimbia. Tukio ya watu, mtu wanayakimbia, lakini katika kukimbia kwao hawajabeba mizigo yote, wamebeba mizigo michache, kwa sababu wanataka mizigo michache wapate kukimbia naye. Lakini kumbuka ya kuwa hukumu hiyo ilikuwa kali sana, maana hukumu hiyo baada ya miaka mitatu ilikuja kutimia kama ilivyotabiriwa. Lakini umeona Isaya anatumia hazina ya hazina yenye neno, neno la ubunifu kupata kuelezea tukio anayeona katika maono ya hukumu juu ya Moab. Lakini Moab kwa nini anahukumiwa? Tutaona. Hebu twende taona. Maana kilio hicho kimezunguka mipaka ya Moabu, malalamiko yao yamefika hata Eglaim na malalamiko yao hata Berierim. Maana maji ya Dimoni yamejaa damu, maana ninaweka tayari msiba mpya juu ya Dimoni, simba juu ya watu wa Moabu waliokimbia na juu ya mabaki yao. Bila shaka umeona ya kuwa maji ya mto yamejaa damu. Hii inaonyesha hivi, inaonyesha kuwa watu wengi sana katika maono yale, Isaya anaona watu wengi wanapata kuuawa. Maona sasa, lakini jambo hilo bado haijatokea. Na kumbuka tunapoenda kwenye sura ya 16, tutaona Isaya akifanya nini? Akichukua jukumu la kuwashauri. Umejua kuna wakati mwingine tunahitaji katika maombi yetu tuwashauri wabaya wetu wafanye nini ili waokoke. Isaya pamoja na kutoa unabii ya hukumu, lakini Isaya hakutaka wale waangamie. Usitamani wabaya wako waangamie, maana Bwana amesemaje? Amesema hivi ya kuwa atafanya nini? Atafanyaje maadui zako? Atafanyaje maadui zako? Anasema hivi, ukimpendeza yeye atafanya nini? Atakupatanisha na maadui zako. Umeona kitu ambacho watu wengi hawajajua? Mtu anayeomba na kufika na kufyeka na kutoboa macho na kupiga na rungu. Wengine mlikuwa mpaka na marungu watakatifu wa Bwana, wengine mlikuwa sijui mpaka na panga. Unakuta mwanamama anapiga sarakasi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, umekuwa huha. Unajua kuna wakati mwingine tunachekesha kweli, unajua, yani watakatifu wewe upepo utaupiga na sodo. Mwingine kabisa ametengeneza kisu, anafunga kwenye mnani wake, alafu katika jina la Yesu Kristo. Anajipanga katika jina la Yesu Kristo. Na mtakukuna mtomo mashetani, yani ukae tu mtomo. Unajua kuna wakati mwingine tumeingiziwa mambo ya sio. Somebody has brainwashed you. Mtu amechezea akili yako. Ndipo nakuta mtu anaendesha gari, eti mimi naendesha gari kwa imani. Vum vum vum, mtu anakufanya kuwa mtoto mdogo wewe. Tangu ulipoanza kuendesha gari, mbona hata kibaisikeli huna? Umeendesha gari mpaka yani unaendesha, mtu anafanya kuwa mtoto mdogo. Yesu akusema tu watoto wadogo, alisema tuwe kama. Lakini nasema eti unaendesha gari, watu kila mtu sasa aendeshe gari, vum vum, mke wako na wewe na watoto vum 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 vum, wewe unachekesha. Fanya kazi kwa bidii upate fedha, fanya nini? Mungu akubariki ununue gari.
Mtakatifu mimi nasema hivi. Umejua wokovu imekuwa kama kicheko. Ndio maana kuna wakati mwingine watu wanaonaga walokole kama wachanganyikiwa. Mwingine anaomba usiku kucha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, na miliki huduma yake huyo askofu, na miliki na wewe uliki huduma ya huyo askofu. Mungu aliyempa na akili unaanza kumiliki kabisa biashara ya mtu. Uizi si uizi. Kuna wakati mwingine breakthrough haina maana kabisa, breakthrough kama inavyotakiwa inakuwa break and you go through. Ina unavunja na kwenda kuchukua kwa nguvu kiroho. Kama ni haki yangu, kwa nini mimi nitumie nguvu kupata? Watakatifu ndio ufinyo wa kutokusoma Biblia. Ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 15, Isaya anatoa unabii wa hukumu inayokuja juu ya Moabu, lakini anaomboleza juu ya wao. Anawashauri. Yesu anasemaje? Enendeni mkawafanye kuwa wanafunzi wao. Waende nani? Mchai wako, mganga anaye kuumiza, ndugu anayetaka kuue. Watakatifu, bado mimi nasema hivi, Mungu anataka kubadilisha dunia, lakini wanayetakiwa kutumiwa ndio wamesha watakatifu. Yaani ukisikia watu wanapoomba, sehemu nyingine mtu anasema andika jina la huyo anayekunania, alafu weka juu ya madhabahu hapa, huyo anayekutesa amesha kufundisha usamehe mara 70. Alafu wakati wa maombi anakuambia, sasa mwanamke funga nini? Funga kibwebwe. Sasa unaanza kuomba, unaanza kumnyonga. Umeshasema msamaha mara 70. Nasema hivi, hii ni kutokujua neno la Mungu, kutokusoma Biblia yote. Mtu ajui kama agano la kale ilikuwa jino kwa jino, jicho kwa jicho, jicho kwa jicho, chibuo kwa chibuo, uhai kwa uhai. Lakini agano jipya, Yesu anasema wapendeni maadui zenu, waombeni wanayefanya nini? Mema wanayefanya nini? Ndipo mtakapokuwa kama nani? Kama baba yenu wa mbinguni. Mvua inanyesha sasa hivi, bila shaka inanyesha kwenye mashamba yako tu, ainyeshi kwenye mashamba ya maadui zako, si ndio? Una hakika inanyeshia? Kwa nini usimwambie Mungu aache kunyeshia mvua? Mungu ni wa wote Bwana. Acha hizo. Hebu tuende. Mungu ni wa wote Bwana. Sura ya 16. Hebu tuende kwenye sura ya 16. Uone sasa anachokifanya Isaya. Uone anachokifanya Isaya. Sura ya 16 ni muendelezo wa hukumu juu ya Moabu. Ehe. Sura ya 16 ni Moabu kukosa matumaini. Moabu kukosa matumaini. Moabu kukosa matumaini, dondoo ya kwanza. Dondoo ya kwanza ni msaada wa Moabu kutoka Yuda. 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 Mstari wa kwanza mpaka mstari wa tano. Msaada wa Moabu kutoka Yuda. Dondo ya pili ni dhambi za Moabu na maombolezo dhidi ya Moabu. Dhambi za Moabu na maombolezo dhidi ya Moabu. Mstari wa 6 mpaka 14. Sasa watakatifu, Bwana nisikilize. Hii ni kitu ambayo ni kweli na amina. Ukisikiliza basi unakwenda kupiga hatua. Maadui zako wote, msaada wao iko kwako. Kuanzia maadui waliopo upande wa ukoo baba na ukoo wa mama. Wao waliingizwa kwenye magano ya kishetani katika ukoo wako. Yawezekana babu ndiye aliyeuza familia kwa shetani, lakini amepatikana mmoja ambayo kupitia yeye bila shaka familia inatakiwa ikombolewe. Unakumbuka habari za Yusufu? Je, kati ya Yusufu na ndugu zake, nani aliyekuwa msaada kwa wengine? Basi wewe ndio Yusufu wa taifa lako, wewe ndio Yusufu wa mkoa wako, wewe ndio Yusufu wa wilaya yako, wewe ndio Yusufu wa kijijini kwako, wewe ndio Yusufu wa ukoo na familia yako. Ndio maana unapoomba kinyume na wao unafanya kosa kubwa.
lazima uanze kuomba mema juu yao ili ile nuru iliyangaza wewe ukapata kuokoka iangaze ili wapate kuokolewa. Na kumbuka ya kuwa cha ajabu ya kuwa ukishawaombea wakikaa vizuri watakatifu Bwana, hao ni ngazi ya kukupandisha juu, hao ni sehemu ya ngazi ya kukupandisha juu. So watakatifu Bwana, mimi nasema hivi, hebu tuende kwenye sura hii ya 16 inayo mistari michache ili uone anachofanya huyu nabii Isaya. Isaya anatangaza hukumu juu ya Moabu, lakini watakatifu wa Bwana, hukumu ya Bwana acha iwe juu ya wabaya wako, lakini wewe acha kwenda kinyume na wabaya wako. Maana Biblia inasemaje? Alipaye mabaya kwa mabaya, je, mabaya hutoka nyumbani mwake? Maana akipandacho mtu ndicho atakachokivuna. Hii ni kanuni kwenye Biblia. Hii ni kanuni. Wagalatia 5:7, kanuni bila shaka ni akipandacho mtu ndicho atakachokivuna, maana Mungu afanye nini? Mungu adhiakiwi. Hakuna siku utakwenda ukapanda mahindi alafu ukaenda kuvuna maharage. Ukipanda mahindi utavuna mahindi, ukipanda maharage utavuna maharage. Ukipanda Mungu, kuna mtu mwingine mkono wake ni mkono birika. Kuna mtu mwingine kafuga nyoka kwenye waleti ama ndani ya mfuko, hawezi kuingiza mkono wake na kutoa hela na kumnunulia mtu soda. Lakini yeye kila siku, hebu ninunulie soda bwana. Ninunulie soda bwana, mimi nimetoka tu na mdomo wangu hivi, unataka kutoka na bila mdomo wako? Wewe unasema ununulie soda, wewe umenunulia wangapi soda mwaka huu? Wewe unataka upewe msaada kwenye maisha yako, umewapa watu gani msaada? Nasema ni watakatifu wa Bwana. Kama tutafundisha neno la Mungu inavyotakiwa, hii dunia itakuwa salama kiasi kwamba hakuna hata nchi itakayenunua silaha kwa ajili ya kulinda nchi. Maana utakayemuona utamuona Mungu. Kinyo naona Mungu. Unamuona Mungu. Kama unataka kuwa na hasira, hasira yako inakuwa na nini? Na huruma, tayari umeshaacha kuwa na hasira na mimi. Hebu twende. Chungaji unaniuzi, maana ungejua huyo tuchinsi tangu ulipoanza kuomba kinyume naye, mashavu yako yanazidi kwenda ndani kama mtu anayeumwa, lakini yeye kila siku shavu dodo. Maana ana pressure na wewe. Akuwazi wewe. Ane, wewe ndio unayemwanza. Unapata mpaka pressure kwa sababu unamwanza. Hata wakati jambo aliyokupata baya, si yeye kafanya. Labda amepigwa na mtu aliyekuwa anapita tu, lakini najua tu hii bana, hii ni yule askofu anayeomba kinyume na mimi. Mimi injili yangu si ya kuomba kinyume na watu, injili yangu ni ya kufikia watu. Na mimi nataka nivune kwenda mbinguni. Mimi sitaki kwenda motoni, sitaki kwenda motoni. Ndio maana nasema hivi. Tangu nilipoacha kuomba kinyume na watu, nalala napata usingizi mzuri. Kuna mtu anaye kuniambia hivi, wewe bwana umeshakubali aishe, uoga wako umeshafanya, umeshaacha kuomba kinyume na watu. Lakini tangu nilipoanza kuomba, ninapoomba, ni tatizo gani inayeshindikana? Hakuna. Watu wameingiziwa kitu kinachoitwa kiburi. Unakuta mtoto mdogo mdogo miaka 12 yuko kanisani. Je, kaingiziwa kiburi kiasi kwamba hata baba yake anapomuona baba yake mwenyewe hajapata neema ya kuokoka, lakini amejazwa kiburi. Kawa kama nyota ya asubuhi aliyetupa mpaka chini pande za mwisho. Wewe jaribu kwenye daladala ukamanya mkanyage mtu uone. Kama ni mtu hajaokoka atakusamehe. Kama ni mtu aliyeokoka, yani umelianzisha. Na umelianzisha na lazima ulipate. Nasema hivyo takatifu wa Bwana. Hebu tuishi maisha matakatifu. Neno la Mungu ni mwongozo wetu. Ukiishi maisha matakatifu hakuna kinachofikia. Maisha mabaya, dhambi na mabaya tunayefundishwa. Kuna mtu mwingine amefundishwa kiota ndoto, badala ya kusema nimeota ndoto anasema nimeona. Nimeona kabisa mama mdogo anakuja kabisa. Yaani mama mdogo, watakatifu bwana kuota mama mdogo ni normal. Unataka wote nini? Usiote ndugu zako. Usiseme nimeona,
Ukisha sema nimeona, uhitaji kutafsiri, utaichukua jinsi ilivyo. Lakini kila ndoto inatakiwa ufanyeje, uombe Mungu akutafsirie. Lakini tumeambiwa umeona kwenye ndoto, mchoro mama nimeona kwenye ndoto. Na wewe umeota ndoto badala kutafsiri ujue maana yako unasema nimeona. Acha mara moja. Hizo ni ila potofu zinazopotosha watu. Hebu tuende. Pelekeni wanakondoo kodi yake itawalai kitoka Sela kuelekea jangwani mpaka mlima wa Binti Sayuni. Na binti za Moabu watakuwa kama ndege wa rukao huko na huko, kama kioto cha ndege aliyotiwa hofu kwenye vivuko vya Arnoni. Bila shaka anaanza kwa kuwashauri nani? Anaanza kwa sura 16 kwa kuwashauri wa Moabu ya kuwa waende wapi? Waende wakatoe nini? Waende wakatoe matoleo yao kwa wafalme wa Yuda. Wa Moabu walipoenda kinyume na Israeli, bila shaka Daudi aliwashinda, na Daudi alipowashinda watu hao walikuwa wanatoa matoleo ya kodi kwa wafalme wa Israeli. Lakini ilipofika kipindi cha kifo cha Ahabu na kifo cha mtoto wake aliyeitwa Ahazia, bila shaka wakati wa utawala wa Yoram walipata kuasi. Lakini waliasi wakati walikuwa wana desturi ya kutoa kondoo. Wa Moabu walidulikana katika nini? Ufugaji wa kondoo. Na sasa Isaya anawaambia kwa warudie desturi yao ya zamani ya kutoa kodi katika nani? Katika wafalme wa Yuda, nao wangepata kuishi. Hebu soma Gladi katika Wafalme, soma katika Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 3 mpaka 4, tuone Mesa mfalme wa Moabu alikuwa anatoa. Lakini tayari Isaya anawaambia, anawakumbusha kuwa watoe tena. Watakatifu wa Bwana, ukiungana na mtu ambaye ana Mungu, bila chako utakuwa na Mungu. Ukiungana na mtu asiyekuwa na Mungu, hautakuwa na Mungu. So anawajaribu kuambia kuwa njia ya wao kubarikiwa ni kupitia kumbariki aliyebarikiwa. Ina maana walitakiwa wabariki Yuda, na kupitia Yuda Mungu wa Yuda angepata kuwaokoa, si kuwaendea miungu yao wakina Kemosh. Hebu soma. Nasoma kwa jina la Yesu. Pamoja na hayo alishikamana na dhambi za Yeroboamu mwana wa Nebati, ambazo kwa hizo aliwakosesha Israeli wala hakuziacha. Umesoma wapi? Na pili sura ya 3 mstari wa 3. Nenda mpaka mstari wa 4. Basi Mesha mfalme wa Moabu alikuwa mfunga kondoo. Umeona? Wa Moabu walijulikana kwa kondoo, na ndicho walichokuwa natoa kama kodi kwa Yuda. So Isaya anawaambia wabaya wa taifa lake, lakini ndugu za yakuwa wafanye nini? Ni vizuri sana watakatifu Bwana kuomba mema ili wabaya wetu ama wabaya wako wapate kukaa katika mapenzi ya Mungu. Malizia mstari wa 4 alafu twende. Naye alikuwa akimlipa wafalme wa Israeli sufu ya wanakondoo 1,100 na ya kondoo waume 1,100. Bila shaka mpe tuendelee, tumeona ya kuwa so Isaya anawakumbuka wakati walikuwa na amani na bila hukumu ya Bwana kuwa juu yao, walikuwa wanatolea wafalme wa Yuda kodi, matoleo kama njia kwa bariki, lakini ile anayebariki Ibrahimu angebarikiwa. Ehe. Lete shauli, kata neno, fanya kivuli chako kuwa kama usiku kati ya mchana. Bila shaka ambao walitakiwa kivuli chao kuwa kama mchana kwa ajili ya Moabu walikuwa ni wa Yuda. So anaambiwa Yuda, nasema hivyo watakatifu wa Bwana, wewe uwe ni kivuli cha kufunika wabaya wako, jua isiwafikie. Uwe ni kivuli cha kuwazuia mvua isipate kuwafikia, mvua ya mabaya. Tusiombe mabaya kwa ajili ya wabaya wetu. Isaya anaomba mema, kwa sababu watakatifu wa Bwana wa Moabu, tumeona Mungu alikuwa alimwambia Musa ya kuwa wasiguse kilichokuwa cha wa Moabu wala wasiende kinyume nao. Ingawa Moabu wao
wao kwa wao ndio waliyeamua kwenda kinyume na Israeli. Lakini sasa kupitia hukumu usiwaangamize wabaya wako kwa maombi, acha ghadhabu ya Bwana iwe juu yao. Wameshahukumiwa, waombe mema. Mema naye omba, kama ni wa kuondoka taondoka tu. Lakini unapoomba unafieka, yeye ndiye anayekufieka, na silaha za kufieka zinafanya nini? Zinamuunga mkono, maana ni ya shetani. Waficha waliofukuzwa usiwachongee waliopotea. Watu wangu waliofukuzwa waache wakae pamoja nawe katika habari za Moabu. Uwe stara kwake mbele ya uso wake anayeharibu. Umeona sasa, anaambia Wayuda ya kuwa wasiwachongee wale waliofanya nini? Wale wenye makosa ambao ni wa Moabu. Kuna wakati mwingine sisi tumekuwa wachongaji. Unachongea watu mtu mwingine, unamchongea kwa Mungu. Mara ngapi umekuwa mchongaji unachongea watu kwa Mungu? Baba, tazama jinsi anavyonitesa baba. Baba, mkatilie mbali baba. Baba, sasa wewe unasema baba mkatilie mbali. Baba ndio kamuumba huyo mtu. So baba hawezi kumkatilia mpeleke kwa shetani. Baba anataka atubu ili amrudie. Ndio maana Isaya anaambia Wayuda ya kuwa bila shaka wasiwachongee kwa wabaya. Wayuda walikuwaje wanachochongea? Mfalme Ahazi akawachongea wa Sham na taifa la kaskazini kwa wafalme wa Ashuru, na wafalme wa Ashuru wakaenda kuangamiza Sham na Israeli ama kaskazini. So Wayuda walikuwa wachongaji. Sema ninakataa roho ya uchongaji kwa jina la Bwana. Jinsi taifa la Yuda walikuwa wachongaji, wakachongea taifa la Sham na taifa la kaskazini katika taifa la Ashuru, na Waashuru wakawaangamiza Washam na Israeli nane kwa mamlaka ya jina la Bwana. Kama kuna mtu niliyewahi kumchongea katika wale wenye nguvu kumliko yeye na mabaya akampata yeye, baba ninaomba msamaha. Baba naomba msamaha, natengua kuchonga kwangu baba, na mabaya aliyempata baya wangu ninaondoa baba wa rehema, ninaondoa baba wa rehema, ninaomba baba wa rehema. Inawezekana nilimchongea kwa Mungu na mabaya akampata baba, kuanzia sasa baba sitamchongea mwingine baba, bali watakaa chini ya uvuli wako, nami nitawasaidia kama Daudi alivyosaidia ndugu zake waliyekwenda kinyume naye. Jinsi Daudi alivyosaidia nyumba ya Sauli, na jinsi Yusufu alivyosaidia watoto wa baba yake kwa mamlaka ya jina la Bwana. Nami natangaza baraka, natangaza ukombozi kwa wabaya wote walienitendea mabaya kwa jina la Bwana, na vifungo vyote vipate kutoka, vipate kutoka. Vifungo vya malalamiko, vifungo vya kukochongea baba, na kweli hata katika ulimwengu wa kawaida inawezekana nilimchongea mtu na mabaya yakampata. Mimi sitachongea mtu mwingine, bali mimi nitakuwa ni kivuli cha kuweza baba wa rehema kufunika wenye matatizo, kufunika wabaya wote. Nami kama mjumbe wa agano jipya, nami kama mjumbe wa agano jipya nitafanya wale baba wa rehema ambao ni wateka wa dhambi wapate kukombolewa na kumrudia Bwana, na katika jina la Bwana. Na mtu mmoja aseme amen. Bila shaka zipo vifungo hivyo, vipo ndani ya watu. Kuna mtu mwingine roho ya nini? Roho ya kusengenya. Mwingine roho ya kwa nini? Mwingine roho, yani wewe, yani wewe usione mtu awe na kiwa na kitu. Wewe ndio uwe na gari nzuri, wewe ndio uwe na watu wazuri, wewe ndio uwe na kila kitu kizuri. Watakatifu wa Bwana, furahi na wanae furahi. Mtu akivaa vizuri mwambie amevaa vizuri. Acha hizo vitu vinavyoitwa chuki na wivu. Ninafuta tabia zote zinazokaa kwako kinyume kwa jina la Bwana. Tabia mabaya yote nafuta kwa jina la Bwana. Ninayafuta kwa jina la Bwana. Hebu twende. Maana yeye atozae kwa nguvu amekoma, afanyaye ukiwa ametoweka. Umeona, afanyaye ukiwa na atozae kwa nguvu ilikuwa ni wa Moabu. Wa Moabu bila shaka kwa wakati huu taifa
la Yuda ilikuwa imeyumba sana, maana walimwacha Mungu. Walipomwacha Mungu, Mungu akawaacha. Na Mungu alipoacha, so mataifa ya jirani kama Moabu, wa Moabu walikuwa ni majirani wa Yuda upande wa mashariki. Walikuwa mashariki mwa bahari ya chumvi, lakini wakiwa ni majirani wa Yuda. Sio takatifu wa Bwana. Hebu tuwasaidie majirani zetu. Maombi, hata siku moja jirani asikie naomba mema juu yake. Hata siku moja wewe hujasikia, yani jirani hajawahi kusikia kiomba mema. Jirani akitega sikio usiku wa saa 8, wewe unaomba habari, unamfieka kweli kweli. Cha ajabu, wewe ndio maisha yako ni ngumu sana kuliko wao kwenye sehemu mnakokaa. So tuache mara moja, ehe. Na kiti cha enzi kitafanya imara kwa rehema, na mmoja ataketi juu yake katika kweli, katika hema Daudi, akifanya hukumu, akitaka sana yaliyo haki, mwepesi wa kutenda haki. Bila shaka tayari Isaya anabadilika, na sasa Isaya anaona sasa yule Masihi aliyetakiwa kuja na kuchukua uongozi wa Daudi. Umeona, huyo aliyetakiwa kutawala katika kiti cha Daudi alikuwa ni Yesu Kristo. Lakini Isaya alikuwa anaona ujio wa Yesu mara ya kwanza, ambayo walikataa wa Yuda ama wa Israeli kumpokea Yesu Kristo na kumfanya kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, na hatimaye bila shaka jambo hilo la ufalme wa Mungu wakapewa mataifa pamoja na wa Moabu. Ndio maana sana anaweka kipengele hicho ya kuwa wa Moabu walitakiwa kupata nini? Pumziko katika yeye ambayo angehukumu kwa haki. Hukumu yake isingekuwa ni kwa kuona. Tuliona hivyo katika Isaya sura ya 11, wakati wako usome mstari wa kwanza mpaka wa 4, utaona ikitajwa kuwa anahukumu kwa haki. So huyo anayehukumu kwa haki, anayehukumu madui kwa haki. Umeona hapo? Kitu ambacho anachosema Isaya 11 mstari wa kwanza mpaka, kitu anachosema ni hivi: wahukumu wabaya wako kwa haki. Yesu alihukumuje mabaya wake kwa haki? Akasema uwasamee, maana wafanye nini? Yesu ndiyo mhukumu anayehukumu kwa haki, anahukumu mpaka wabaya wake kwa haki. Ndiyo maana mimi namwiga Bwana Yesu na hukumu wabaya wangu kwa haki. Sema nitahukumu wabaya wangu kwa haki. Nitahukumu wabaya wangu kwa haki. Bila shaka nendo ka hukumu kwa mabaya, sio kwa haki. Utaona utakachokivuna. Hebu tumesikia habari za kiburi cha Moabu, ya kwamba ni mwenye kiburi kingi, habari za majivuno yake na kiburi chake na ghadhabu yake, majivuno yake si kitu. Hapo ndipo panapotajwa sasa mapaya ambayo ilipelekea taifa la Moabu kupata kuhukumiwa. Jambo la kwanza ni kiburi. Watakatifu wa Bwana, kiburi ndiyo dhambi iliyemshusha shetani ama Lucifer na kumtoa binguni. Kiburi ni kitu kibaya sana, na kiburi kimejaa kanisani sana, ikianzia kwa wachungaji ama watumishi wa Mungu mpaka washirika. Hakuna dhambi kama kiburi. Kiburi ni kujiona wewe unaweza na kutaka kila kitu ufanye wewe na kwenda kinyume na kila mtu. Watakatifu wa Bwana, hebu tukae mbali na kiburi. Hebu soma tena sehemu hiyo ya dhambi za wa Moabu zilizopelekea hukumu ya Bwana kuwanyemelea ama kuwa juu yao. Tumesikia habari za kiburi cha Moabu, ya kwamba ni mwenye kiburi kingi, habari za majivuno yake na kiburi chake na ghadhabu yake na majivuno yake si kitu. Kwa sababu hiyo Moabu atalia kwa ajili ya Moabu. Na sasa ina maana Isaya anasema hivi. Pamoja na hayo anayesema Isaya, bila shaka kwa kiburi chao wasingesikiliza neno la Bwana kupitia Isaya, wangeendelea kusikiliza maneno ya miungu yao. Lakini sasa anasema ya kuwa Moabu atalia nani? Moabu ina maana watajililia wao kwa wao, maana kwa kiburi na kwa mabaya yao hukumu yao ingekuwa juu yao. Wakati mtu anatenda mabaya akijua, ina maana damu yake inakuwa juu yake. Umeona, sisi damu ya maadui zetu imekuwa juu yetu sana, kwa sababu Yesu ametutuma tuwaendee wabaya. Lakini wakati huo
sisi ndio tunayetenga watu na koza. Watakatifu Bwana, kanisa limefanikiwa kutenga watu na koza. Agizo kuu hapa, kama una mapatano na ndugu zako uwatembelei watu wako kijijini, basi wala ufai kuwa agizo kuu hapa. Kuna mtu ambaye yeye ukimuona anakwenda kijijini, anakwenda na gari ya maiti, mtu kanuna kwenye mninga. Wewe watu wanayebebwa wamesha nuna kwenye mninga, unataka ndio lift yao udandie. Unakwenda na gari ya msiba, unakwenda wala uendi nyumbani kwenyu, huko kwenye msiba kule umekaa unajificha ficha. Mama yako anakutafuta kuone. Maana uliambiwa na mchungaji mama yako ni mchawi. Uliambiwa ndugu zako ni wachawi. Kama ni wachawi waendee, injili yako ianzie Yerusalemu yako. Unakwenda na gari iliyepeleka msiba, unaondoka na umeshajificha chini ya kitu, unaondoka na gari wasikuone. Wewe unatarajia kupata baraka kutoka wapi? Ndiyo maana hata kama mchungaji angechukua mkono wake akaweka kichwani mwako hivi, huwezi kupata baraka. Mama yako anakwenda kuomba moto. Yaani mama yako, wewe uko mjini unavaa nguo ya bei mbaya, mama yako hawezi kununua hata kiberiti ya kuwasha moto. Anakwenda kuomba moto. Acha moto. Mama yako anavaa nguo ambayo sahili. Ndugu zako, watoto wa kaka zako wanakwenda shuleni, sare zao ndege wamejenga viota, alafu huko mjini hapa. Nasema hivyo takatifu wa Bwana, hebu tuangalie ndugu zetu na kuomba kabisa. Kama hujaenda nyumbani muda mrefu, nenda nyumbani. Unaweza ukasema kwa nini wachaga tunafanikiwa? Tunafanikiwa Wachaga kwa sababu mchaga hata kama yuko Ulaya atakuja mwezi wa 12 aenda kula Christmas Bwana. Atakwenda kula Christmas Bwana. Anaanza upya. Anapeleka hesabu ya yale aliyetengeneza. Wewe nenda uchagani. Magari mpaka ndani ya nini? Migomba kule. Niliona kwenye picha moja, mtu ametuma picha. Mwezi wa 12 kuelekea Christmas, siku mbili ama siku moja kabla. Ukienda huko kuna hakuna foleni mjini. Kuna foleni kupandisha wapi? Mlimani. Lakini ndio maana wanabarikiwa. Kitu kingine, Wachaga wanabarikiwa kwa sababu gani? Ukiona mchaga anajenga nyumba yake, ashajengea mama yake nyumba na baba yake nyumba. Lakini sisi wengine, umejenga nyumba nzuri kijijini kwenye kule, kuna nyumba za mbavu. Umetangulia mbele ya haki. Unaona watu analia, mke wake analia. Mke wake analia kwa sababu kule hamna kitu. Anasema jameni, tumzike hapa hapa, maana ye hapa hapa ndio karibu na sisi. Wewe twende huko kijijini tuone kwenye huko. Nasema hivyo takatifu Bwana, tujifunze kwa mema ya Wachaga, tujifunze kwao. Wachaga wanagombania kwenda kijijini mwezi wa 12 kwa sababu kidogo alichokipata anapelekewa wazazi wake. Lakini wengine, kuna mikoa mingine watu hawaendi kabisa. Ukiwa ameenda tayari kuna msiba. Msiba yenyewe anajificha. Na ni mtu ambaye ni mhubiri, ni mtu ambaye ni mwinjilisti, ni mtu ambaye muumini. Mchungaji amefanikiwa kukutenganisha na wazazi wako na ndugu zako. Swala la mama yako kuwa mchawi na yeye kuwa mama yako ni vitu viwili nini? Tofauti. Ndio maana mama yako anakwenda kuomba moto. Hujamtumia hata kwenye mnunulie hata simu ya 5,000. Sasa hivi ukienda hapa mjini kuna simu mpaka nini? Mpaka 5,000. Mnunulie simu, alafu sasa hivi line ni bure. Mnunulie mama yako, mrushie shilingi 1,000. Anunue kibiriti ama chumvi. Anavyosononeka, eh jamani, mtoto huyu kidogo nifi wakati wa kujifungua. Mtoto huyu yani, niliuza vitu vyangu vyote nikimsomesha. Unakaa kwenye kiyoyozi. Unakaa kwenye baridi iliyotengenezwa, lakini kwetu kule watu vijijini watu unakaa kwenye kiyoyozi nini? Kiyoyozi original. Na umejua bwana, sisi mjini tunakula donut. Unakula donut. Nenda kale viazi vile vyenye unga. Utaviona hapa mjini wewe. Ha, tunakula matunda. Nenda kula ukachuma manini? Uchume maparachichi. Iliyo fresh ambayo hayajafanya nini? Hajalazimishwa kuiva. Ha, umejua bwana, tunakula wewe. Nasema mtakatifu wa Bwana, hebu tubadilike. Maneno haya ni kutubadilisha mwaka huu. Kama hujaenda nyumbani miaka mingi, hebu Mungu atusaidie tufanye nini? Tuendage. Amen. Mungu atufanye nini? Atusaidie tuendage. Baraka zako saa zingine umezifungia kwa kutokwenda kijijini.
mara ya mwisho ilionekana miaka 20 iliyopita. Mama yupo, baba yupo, ndugu wapo. Hebu twende. Kila mmoja atalia, maana mtaiombelezea mikate ya zabibu ya kiharesethi mkipigwa sana. Maana makonde ya Heshboni yamenyauka na mzabibu wa Sibma. Mabwana wa mataifa wameyavunja matawi yake mataule, yamefika hata Yazeri, yalitangatanga hata nyikani, matawi yake yalitapakaa, yalivuka bahari. Ka walijulikana wa Moabu kwa kilimo cha mzabibu. Lakini umeona mzabibu ulikuwa unavolimwa, bila shaka ilikuwa inatengenezwa sinikizo. Lakini sinikizo ya zabibu saa ingine kwenye Biblia inawakilisha ghadhabu na hasira ya Bwana. Leo nitakuonyesha jinsi watu walivyosinikiza zabibu kwenye picha tu kwenye kitabu, ili uone watakatifu wa Bwana. Zamani hayakuwepo na mashine za kuweza kukamua jiwisi kama sasa hivi. So watu walikuwa wanatengeneza kashimo, alafu ndani yake na sakafuiwa, alafu mu ndani anamwagwa mzabibu, hatimaye watu waliosha miguu yao, hata mtu miguu yake imepasuka, hata mtu miguu yake inapanga sumu humo. Ilikuwa anafanya nini? Wanakanyagia humo humo, na bila shaka maji yale yakiitwa kama divai mpya, na watu wakipata kunywa. Hebu twende. Basi na ililia mizabibu ya Sibma kwa kilio cha Yazeri, nitawanyeshea machozi yangu Heshboni na Eleale, kwa kuwa kelele za vita zimeangukia mavuno ya matunda yako na mavuno ya mizabibu yako, na furaha imeondolewa na shangwe toka mashamba yaliyozaa sana. Bila shaka ndicho kilimo alichokifanya sana kwa Moabu, kilimo cha mzabibu, ni kuonyeshe watu wanaposinikiza mzabibu. Picha kuna wakati mwingine imebeba ujumbe sana. Hii ndio picha watu wanayesinikiza, muona ilivyotengwa, wanasinikiza mzabibu. Muona miguu yao wameshika mikamba, alafu ni picha. Mimi nataka tu uone picha hiyo. Picha tu kuona inasababisha kitu kwenye ufahamu. Lakini maana hiyo ni picha inayochorwa kwa yale aliyetolewa maelezo hapo. So ndio maana mimi na Biblia mpaka ya picha. Mwana, wanasinikiza. Mwana, wanasema hivyo, lakini kusinikiza zabibu huko kwetu Dodoma, sijui sasa hivi iko mashini za kuweza kusinikiza zabibu. Una jinsi watu walivyokuwa na wanasinikiza zabibu. Lakini usipoona picha hii, kitu kinawezekana kisababishwe, yani kisichorwe katika ufahamu wako. Maana watu wanaosinikiza zabibu, sijui huko sasa hivi kwetu kule Dodoma inasinikizwaje. Nasha kumeiona. Ehe, huko nakuja. Maana watu wanasinikiza zabibu. Watu wanasinikiza zabibu. So picha hiyo ndio imeelezwa hapo. Ndio maana kuna wakati mwingine inatakiwa picha iwe kwenye kichwa chako. Na watu wanaposinikiza zabibu. Sinikiza zabibu. Sasa kama wewe ulikuwa unasema, bwana mimi siwezi kunywa, maana sijui kama mtu mwingine alinao miguu yake vizuri, sijui kama miguu yake ilikuwa na namna mpanga hapana. Watakatifu wa Bwana, bila shaka tunachokula ni Mungu ndiye anayetulinda, si ndio? Ni Mungu ndiye anayetulinda, maana vitu tunavyokula kama si Bwana. Hebu tuendelee. Hapana kuimba katika mashamba ya mizabibu wala sauti ya furaha. Akanyagi divai katika mashinikizo, nimeikomesha sauti ya furaha yake akanyagae. Kwa sababu hiyo mtima wangu unamlilia Moabu kama kinubi, na matumbo yangu kwa ajili ya kiheresi. Bila shaka anaendelea kuyalilia Moabu nani? Isaya. Lakini Bwana alikomesha furaha. Nilikufundisha kuwa furaha ilikuwepo wakati gani? Furaha ilikuwepo katika sherehe ya mwandamo wa mwezi. Mwanzo wa mwezi mpya, bila shaka Wayahudi walisherekea mwandamo wa mwezi.
Kwa maana usione mtu anasherehekea sasa hivi habari za mwezi kuandama, yeye amekuja baadaye, lakini Wayahudi ndio waliokuwa na asili ya kusherehekea mwandamo wa nini? Kwa wao walisherehekea kila mwezi. So walikuwa na sikukuu na sherehe. Ndio maana wale wa Benjamini waliobaki wachache baada ya kuuawa karibu wote walikwenda kuchukua wanawake kule Silo, lakini katika nini? Katika sherehe ya mwandamo wa nini? Wa mwezi. So na wao kisema kwa watu waje Silo wapate wanawake, na maana na wewe umewaandalia nini? Mwandamo wa nini? Wa mwezi ambayo haiwezekani. So takatifu wa Bwana, bila shaka tunaona ya kuwa sherehe ingine ilikuwa ni wakati wa mavuno. Tuliona kwenye kitabu cha Ruti pale katika uga Boaz akiwa ameandalia watu sherehe, na Naomi akimwibia mtiani Ruti ya kuwa vaa vizuri, lakini nenda usifanye nini? Usionekane mpaka atakapolala, uende ukalale chini ya mguu wake, umwambie akutandie nini? Akutande na vazi lake, na maana akuinulie uzao kwa jina la mme wake. Na hatimaye Moabu akawa ni bibi yake nani? Bibi yake Daudi. Ndio maana Daudi alikuwa na mahusiano mazuri na Moabu, akienda kuficha wazazi wake kule Moabu ili wasipate kuuawa na mfalme wa kwanza wa Israeli aliyejulikana kama Sauli. So tunaona ya kuwa Isaya si mara moja aliomboleza kwa ajili ya taifa la Moabu, lakini hata hapo anaendelea kuomboleza. Tusifurahi adui wetu wanapoangamia, maana wakiangamia hata sisi kazi tuliyepewa tunakosa kuifanya. Maana maadui zetu wanatakiwa siangamie, maana injili tuliyebeba ni kwa ajili ya maadui zetu. Lazima tuombe maadui zetu, lazima tuwaendee wote. Usimwache yule adui akae katika mabaya, maana kazi uliyepewa na Bwana Yesu ya kuendea utakuwa umepata kushindwa. Lakini mtu mwingine anasema, mchungaji, nikienda mimi nitakufa, nikienda nikimpa mkono wangu na kufa ganzi. Inatakiwa yeye ndiye akikupa mkono wake ifanye nini? Ife ganzi. Lakini mimi nashangaa imekuwa vice versa, maana tabia zako ni mbaya. Usaidii wasiojiweza, uishi maisha matakatifu, unayo uhasama na watu, unao kisasi na watu, wakati unajua kisasi ni cha Bwana. Ndio maana ukiwapa mkono wewe unawafia kwa siku kucha, ukiwapa mkono wako na kufa ganzi, maana wao ndio wanayetakiwa wakufieke, wewe unatakiwa wabariki, na ubariki hata wakufie kwa uweze kuu, maana Yesu alishakufa kwa ajili yako. Nisikia amina. Maliza hapo ili nimshukuru Mungu kwa ajili ya mtu mmoja. Tena itakuwa Moabu akionekana na kujichosha kwa kulia juu ya mahali pa juu na kuingia katika patakatifu pake aombe hata pata kushinda. Hilo ndilo neno lile alilosema Bwana juu ya Moabu zamani. Lakini sasa Bwana asema hivi. Umeona? Katika zamani. Maana yake nini? Wa Moabu waliendaje juu ya mahali patakatifu ili wapate kuwashinda wa Israeli? Yule mfalme aliyeitwa Balak alikuwa ni mfalme wa Moabu. Hesabu sura 22 utasoma mpaka sura 25 utaona Balaki anapoona Waisraeli wameweka kambi katika ile bonde la nene, bonde la Moabu, anakwenda kumuajiri mtu aliyejulikana kama Bala Mateore na aje afanye nini? Amlanie Waisraeli. So kumbuka Balaam alipokuja, Balaam alikuwa anamwambia, "Nijengee nini? Nijengee madhabahu 7 na toa wanyama ngapi? 7." So ina maana zamani za kale walipokwenda katika madhabahu ambao walikuwa wanatumainia hawakupata matokeo mazuri. So Isaya anasema wataendelea kulia, watachoka kulia na mabaya wakiwaendea miungu yao, lakini msaada wao ilikuwa ni katika yule aliyetaka kuwahukumu. Ina maana kama wangemrudia Mungu, Mungu angegairi hukumu yake. Hili ndio uzuri wa Mungu. Yaani ukitambua dhambi ukimrudia Bwana, anagairi, anafuta dhambi zako. Hebu twende
Katika muda miaka mitatu kama miaka mtu wa mshahara, utukufu wa Moabu utadharauliwa, pamoja na wingi wake wote, mabaki yake atakuwa machache sana kama si kitu kabisa. Bila shaka ni kweli tumeona hukumu iliyokuwa inakuja juu ya Moabu. Lakini Isaya alikuwa anaona ya kuwa wasingeweza kumrudia Mungu kwa kuwaendea wa Yuda. So ndani ya miaka mitatu ilitakiwa ile hukumu hiyo ingekuja. So hii inaonyesha kuwa maneno hayo ya Isaya yalikuwa wakati gani? Yalikuwa wakati ambayo mfalme Ahazi, Isaya alimwendea mfalme Ahazi katika mwaka wa 735, lakini katika mwaka wa 732, ina maana miaka mitatu, wakati huo Waashuru walipokwenda kuwavamia Washamu pamoja na Waisrael ama taifa la kaskazini, hapo ndipo walipoendea mpaka kwa Moabu na kupata kuangamiza. Ina maana kabla ya yule mtoto wa pili wa Isaya alizaliwa kujua kuita baba na mama, mtoto huyu ambayo kabla hajajua kuita baba na mama alikuwa anaitwa nani? Mtoto, si watoto, mtoto wa pili ambayo kabla hajajua kuita baba na mama, basi hazina za Dameski na hazina za Samaria. Vizuri, Mahesalali, Saas, Bazi. Wa kwanza, mtoto wa kwanza, Shasubu, sawa. Shasubu maana yake nini? Na Mahesalali, Saas, Bazi. Teka pokonya raka. Ina maana teka raka, pokonya wepesi. Si watakatifu wa Bwana. Tumeona hukumu ya Bwana sasa. Nilikwambia sehemu ya kwanza tuliyopitia kitabu cha Isaya kuanzia sura ya kwanza mpaka 12 ilikuwa ni hukumu ya Bwana juu ya taifa la Yuda, lakini kwa uchache juu ya taifa la kaskazini ama Efraimu. Lakini kuanzia sura ya 13 mpaka sura ya 23 ni sehemu ya pili, lakini inahusu hukumu ya Bwana juu ya mataifa mengine, lakini yaliyekwenda kinyume na taifa la Israeli. Nani mwenye swali kabla sijamshukuru Bwana? Bila shaka kuna maandiko mengi sana ambayo sijasoma. Reference zipo nyingi, lakini nitaziweka kwenye kitabu ambao nakiandika cha Isaya. Utazipata humo humo kwenye kitabu hicho cha Isaya. Kuna maandiko mengi sana na ufafanuzi mengi, lakini kwa ajili ya muda, bila shaka utazipata katika kitabu cha Isaya. Inaendelea kuandikwa kama vitabu vingine ambavyo vimeshaandikwa. Na tunapoandika kitabu cha Isaya na vitabu vingine pia, tunapata kuyaweka sawa maeneo mengine, na vitabu vitaanza kutoka vingi, lakini vilivyotangulia kutoka, nunua ili upate kuyasoma. Nione mtu ana kitabu cha Ruti, yule ambaye ana kitabu cha Ruti. Nione mtu anasema, mchungaji, mimi nimeshaisoma hata sasa hivi, ukinipurupusha, bila shaka tatoka mkuku mkuku, taweza kukuelezea kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mnaniambia kwa mchungaji, vitabu hivyo litupa, tumeziweka chini ya uvungu. Ndio nini? Ndio matandiko tunayetandikia kuku wetu apate kuna nini kulalia juu yake. Mimi nakusubiri uyatandikie tu kuku walalie, lakini mimi na wewe. Nani mwingine mwenye nena maswali kabla sijamshukuru Mungu? Ninamshukuru Mungu Baba, asante kwa ajili ya kipindi chetu cha Baba kujifunza Biblia. Tunaona jinsi Baba wa rehema Isaya uliye Baba mtuma, ukimpa mzigo Baba wa rehema juu ya Baba wa rehema Moabu, na Baba Isaya akitangaza hukumu juu ya Moabu, lakini pia akiwaombolezea, maana kwa Moabu walikuwa na mahusiano pia na udugu na taifa la Yuda. Baba wa Moabu, Baba wa rehema, bibi yake Daudi aliyejulikana kama Baba wa rehema,
baba wa rema Ruti alitoka kule Moabu, na baba wa rema Moabu wakiwa ni baba uzao wa Lutu, baba wa rema na binti yake, baba wa rema kwanza wakiwa na baba mdogo na taifa la Yuda. Jehova nasi, kuna wa Moabu wa maisha yetu wanayo shida na ili tupate kuangamia, lakini kuanzia sasa asira yetu itakuwa na huruma yako Bwana, na jinsi Isaya alivyowaelezea na kuwapa ushauri ya kuwa wakuu aje kwako baba wa rema kwa kuendea Yuda. Nasi baba tutaongoza ubaya wetu wote tukiwaleta kwako baba wa rehema, ili wapate kukopolewa Bwana, na kuanzia sasa hukumu yako na ielekeze juu ya kila baba taifa la Moabu, katika nafsi yake, katika roho yake, katika mwili wake. Mashambulizi ya usiku, mashambulizi ya mchana, mashambulizi ya ulimwengu wa kawaida na ulimwengu wa kiroho, baba anayetoka katika Moabu, baba hukumu yako ili juu ya Moabu. Lakini baba, sisi tukikomboleza kwa ajili ya ukombozi wa Moabu wetu, ninamzungushia kuto wa moto Roho Mtakatifu imtenganishe na mabaya yote, na yote baba wa rehema tulieleta mbele zako katika kipindi chetu inavyoendelea, baba umeyapokea, na baba tupate majibu kutoka kwako, na tunapoondoka neema yako ikiwa pamoja nasi, tulale na kupata usingizi mzuri, tunywe maji ya kukata, tule chakula na kushiba, na ahadi zote tuliahidiwa katika mwezi huu na mwaka huu yapate kutimizwa katika maisha yetu, na katika jina la Bwana aliyempa mzigo Isaya juu ya taifa la Moabu, na mtu mmoja aseme ni Bwana. Ni Bwana. Amen. Basi ubarikiwe sana mtu wa Mungu.